Tukatanga amani.
za huduma kisheria kuonyesha sura mpya ya nchi. Tumuombe Mungu atujalie hekima ya kuishi vizuri, tupendane wote kama ndugu, tuishi kwa amani. Asante sana, tupongeze kwa mahosts to represent us at the Alaska performances in Rwanda. Today performing a dance from Eastern Uganda performed during circumcision ceremony, and they are supposed to represent us on the 26th of January 2024 huko nchini Kigali, Rwanda. Karibuni. Yeah.
24 watakuwa nchini Kigoma na taifa la Kenya kwenye Alaska Games. Your Excellency County Commissioner Sam Mianga, talented royals are presenting a taste of folk song performed to promote moral values in their society and above all for general entertainment. Wanaongozwa na Mukhebi Sangura na Emma Amsukut. Tafadhali karibu with your Teso folk song. Karibu. Yeah.
hajapata nafasi ya kutumbuiza, wana ushindi wako wapi ushindi? Tafadhali ingieni. Asante sana wana. Haya ushindi ingieni sasa. Ushindi twende kazi. Yeah, better than.
dance kama beka, performed by men during happy occasions like Baba Harvest, beer parties, merry making, kama beka. Twende kazi.